Mdogo wangu, kama nilivyokuambia, kama nilivyokueleza, hatuwezi kwenda kutoa mahali bila kula chakula, bila kupikwa chakula. Au unasemaje mshoe? Yaani kabisa. Yaani hujakosea ndugu yangu. Ngoja nikwambie biwa, mimi ni mshenga professional. Unapokwenda kutoa mahali, au unapokwenda kumshenga mimi mshenga, ni lazima nishibe, niwe na kiti mama. Umeelewa? Kwa hiyo hatuwezi kufanya tule kwanza bwana. Mimi sielewi. Blaza, hebu samahani, leo nataka nikuulize kidogo. Maana yake naona tangu nimekuwa na video queen huyu, leo imekukunja namna kama korosho. Kwani kaka, wewe na mwanamke wangu umekosea kitu gani? Maana kila kitu unakuwa unapinga kupika. Ya nini ya niyote? Ya nini? Kwa jini ya nini ya nisijelewa? Nisikiliza nikwambie, mimi ndio kutangulia kuzaliwa. Nisikiliza mdogo wangu, mimi tangu nyumbani najua, tangu nije hapa vyakula vya mdami take away. Mimi nafahamu, nisha kunja kwa wiki ya tatu, take away, take away. Sasa, kama naaduza chakula take away, elasi ya kwangu, wawo ya kwako, wena kuma nini? Hapana, mimi kila siku nikija kwako hapa, machipsi, mevyakula ma take away, mevyakula ya mwanyamu. Sijawahi kumuona, tashi mwenye, rasu kumuona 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 kumuona. Leo kakako nimekuja, nataka nile chakula chako wewe cha kupikia ndani. Tule kwanza, then tunakwenda kwenda kutoa mahali. Kuna matatizo gani kwenda kutoa mahali? Nisikilize kwa makini. Chakula kwanza. Ah sawa, tunakula kwani sikashapika tangia asubuhi sana pika. Ile ndio mambo tafa. Okay, so atakula haina shida. Haina tatizo, nisubiria tu mzosi bwana. Tuko tukamaliza jambo letu ile bwana. Ndio unakuta mtu na sikati. Usijali. Basi. Baby, see that? Mm-hmm. Wenyewe wanasema minyama tu. Shem, wala msipate shida kuhusu chakula, sawa eh? Mimi nawapikia chakula kizuri kitamu ambacho hamjawahi kula. Hivi kwanza unajua shishipudi mimi ndio nimfundisha? Wacha wewe. Umeona mambo tu? Wapo wengi, mimi nimewafundisha wakina Ishabueti wale. Wale wapishi wao wote ni mimi ndio nimewafundisha. Kwa hiyo pishi la leo tutakuwa tamu hatari. Bado dakika kama 3 hivi. Chakula kitakuwa. Hawa ya shughuli kwa hapo. Sweetheart. Unajua hawa watakaoone balaa. Nishawaambia hivi, huyu ni mpishi professional. Kwanza yeye poshoke ni mpishi. Umeelewa? Hii ndoa alikujazia. Mimi sijajua kuchagua. Mimi ni international. Mimi najua kulenga. Sweetheart, waonyeshe vitu hapa. Waonyeshe vitu. Dakika 2 tu tutapata hawa. Yeah. Asante mama, asante. Ndugu yangu anambia kwa nini shambo kwa nzuri hivi? Haya hata chakula kitakuwa kizuri kwa kweli. Asante. Acha leo wewe. Oya, blaza. Si shimeji yako yule? Baba anaja anafadhia. Wewe vitu kimoja sawa. Unajua mimi ile nyimbo ya Diamond. Unajua mimi napenda sana hizo video kwa naangalia sana. Wewe bosi wa Mboso, su Mlevani, Harmonize, Diamond lakini ngoma ya Diamond hii. Okay. Ndio nimemchomo leo. Nyoka. Na ipende nyimbo. Nyimbo ni kana mbona kama iko tofauti nyimbo. Hii video kwa nini kama ndio vitu vyangu mimi napenda. Nikatazama, unajua sio Tanzania huyu Kenya. Huyo umeona huyo Kenya. Sasa mimi nilichokifanya nikatumia gharama. Nyimbo bora. Nyimbo bora ile chula na ruka ruka chula na jampu jampu. Chula na ruka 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 chula na jamani, mimi zangu chakula kiko tayari. Nikuja tu kuomba msaada mkanisaidie kuchukua. Tuje tule. Hapo tuondoke. Ni watu wa chizo. Sawa. Mimi nisi mkanisaidie. Basi sawa, sawa. Kwa nataka tule. Baby, yes, okay. Na mimi ndio yeye. Eh, kamsaidie. Shida, mshenga, na wewe kanishangae huko. Shika, unakuwa mshenga. Ete, sheni bala. Ah, kabisa hii. Sweet chat darling, basi. Jamani ni nafasi kidogo. Kwa heshima. Na cha zima kutoka kwa video queen na sopa la, natambulisha. Unatambulisha vizuri. Wali, nazi. Na mimi ni malisha kabisa. Na hii kutoka kwa video queen ni kachumbari ya tesha ya kuleteza. Kwa mwenye kwa hini. Shemeji, ule mpoke. Shemeji, hii ni mwaza? Hii ni losti ya dagia. Kwa heshima na tazima. Hii ndio losti
ya dagaa. Oh no! Wewe, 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 wew